Bado tuko katika hii aya nambari tatu kwenye sura yetu ya tano na tukoimaliza hii aya ambayo imetaja orodha ya vilivyoharamishwa katika vyakula kwa waumini. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinziri, imeharamishiwa kula mnyama aliyekufa mwenyewe, mmeharamishiwa damu na nyama ya nguruwe. Wama uhilla li ghairi llahi bihi, na mmeharamishiwa mnyama aliyechinjwa lakini si kwa kukusudiwa Allah. Walmunkhaniqatu, na mnyama aliyetundikika. Walmauqudhatu, na mnyama aliyepigwa kwa kafa, kwa kupigwa kwa rungu au jiwe au chinginecho. Walmutaraddiyatu, na mnyama aliyekufa kwa kuanguka. Wanatihatu, na mnyama aliyekufa kwa kupigwa na mnyama mwenzake, yani kwa maana ya kapigwa pembe, kachomwa, akafa. Wama akala sab'u illa ma dhakaitum, na pia mmeharamishiwa mnyama aliyeliwa na mnyama mwenye kula wanyama, lakini wote hao wameingia katika hii adatul istithnai illa ma dhakaitum, isipokuwa mtakapomdiriki mnyama mkamchinja, kwa hiyo akatoharika akahalalika kuliwa kwa kule kuchinjwa. Wa madhubi hala nusubi, na katika orodha ya vitu haramu mmeharamishiwa pia kula mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya itikadi za ushirikina, kanasibishiwa mungu mwingine sio Allah. Wa antastaksimu bil azlami, na pia mmeharamishiwa kutazamia mambo ya ghaibu ya baadaye kwa aina yoyote ile ya ramli. Dhalikum fisq, haya yote kwenu nyinyi ni uchafu, ni mambo ya kutoka katika taa ya Mola wenu. Alyawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, leo makafiri wameshaikatia tamaa dini yenu, wana hakika hawakuwezeni tena. Fala takhshawhum, kwa hiyo msiwaogope wao. Wakhshawun, na mniogope mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeshakukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimeshakutimizieni neema yangu. Waraditu lakumul islama dina, na nimeridhika na nyinyi ikiwa Uislamu utakuwa ndiyo mwenendo wenu wa maisha. Mkikaa kwenye Uislamu Allah yuko radhi na nyinyi, lakini nje ya mila ya Uislamu Allah hayuko radhi na nyinyi. Faman yatur fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin, atakayetozwa nguvu na njaa, njaa kubwa inatishia uhai wake. Ghayra mutajanifin li ithmi, hakupania, hakujiandaa, hakukusudia kufanya dhambi, na huku wanajua, lakini dharura imemlazimisha. Fa inna Allaha ghafurur rahim, huyu hakika ajue, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Yasaluna kamadha uhilla lahum, wanakuuliza wamehalalishiwa nini, nini kimehalalishwa kwao. Kul, wajibu, uhilla lakum tayyibatu, vitu vyote vizuri Allah amekuhalalishieni. Uhilla lakum tayyibatu, vitu vizuri vyote Allah amekuhalalishieni. Wama allamtum minal jawarihi mukallibina tuallimuna hunna mima allamakumullah, na pia mmehalalishiwa kula wanyama mliokamatiwa na wale wanyama wenu wenye mafunzo, mliowaelimisha namna nzuri ya ukamataji wa wanyama kama alivyokuelimisheni Mwenyezi Mungu. Fakulu mima amsakna alaikum, kuleni wale wanyama ambao wamekukamatieni wanyama wenu hao. Kuna wanyama wanakuwa ni wenye mazoea, wanafugika kama walivyo mbwa,
Kwa hiyo wanatumika katika shughuli za mawindo, wanakukamatia paa na mnyama mwingine. Sasa hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawekea ruksa. Mbwa anatumika. Tunajua mbwa ni najisi. Lakini kwa mtu ambaye amemfundisha mbwa wake, kampa mafunzo, anamhudumia mwenyewe, basi kuna namna mbwa anaweza akatumika, akakukamatia mnyama, asimuue, akakuletea yule mnyama akiwa yuhai, wewe ukachinja. Ndio hivyo ambavyo vinazungumzwa katika hii aya. Fakulu mima amsakna alaikum. Kuleni wale wanyama waliokushikieni, hawa wanyama wenu mliowafunza, wenye adabu, wenye mafunzo. Wadhkuru smallahi alaihi. Na vile mkiwachinja muwatajie jina la Allah. Muwachinje hawa wanyama mliokamatiwa kwa jina la Allah. Watakullaha, na mumche Allah, inna Allaha sari'u alhisab. Eleweni kwamba Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Hisabu zenu watazifanya kwa muda mfupi mno, na hapotezi chochote katika ushahidi wala kumbukumbu. Atakuhisabuni haraka kutokana na vile ambavyo mlivyovifanya. Kwa hiyo tuondokee hapo. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, ai leo nimekukamilishieni dini yenu. Bimaana al-yawma akmaltu lakum ash-shari'ata bibayani al-halali wal-harami. Leo nimekukamilishieni sharia zangu kwa kukubainishieni vilivyo vya halali vyote na kukubainishieni vilivyo vya haramu vyote. Kwa kiasi inatosha nyinyi kuelewa Mola wenu anataka nini na nini hataki kwenye kitabu chenu hiki cha muongozo. Al-yawma akmaltu lakum ash-shari'ata, leo nimekukamilishieni sharia. Na maana kama hakutoteremshwa tena sharia nyingine kwenye mambo haya ya kijamii. Nimekukamilishieni sharia yenu ya kuhifadhi mwenendo huu wa maisha, dini yenu hii, bibayani alhalali walharami, kwa kukubainishieni halali na haramu, nimekamilisha leo. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu. Neema nilizotaka kukuneemesheni nyinyi hapa zitakuwa zimetimia. Kidogo tufanye minor elaboration kuhusiana na maneno al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Tulizungumza kidogo katika darasa iliyopita kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoanza tu kutangaza dini hii aliyotumwa aje aitangaze, watu walimpinga. Na si kama walimpinga kwa sababu hawakujua nini anachosema. Walimpinga kwa sababu walimfahamu nini anachosema, na walifahamu athari ya hicho alichokuja nacho. Wakaanza kumpinga wakubwa, waheshimiwa. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hii ndo kawaida, usishangae, usione labda tunakuonea. Tumekupa kazi ngumu. Tumekusudia kukusumbua. Hatuna maana hiyo. Hatujakupa hii dini tukutese. Hatujakupa hichi kitabu na tukakulazimisha uwafikishie watu, uwahubirie watu ili wewe upate mashaka. Aya nyingine akaambiwa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Hatuja kuteremshia hii Qur'ani
kwa lengo la kukupatisha mashaka, kukugombanisha na watu, ila tulikusudia hii Qur'ani isomwe, wakumbushwe watu, iwe ni ukumbusho kwao, watakumbuka wale wanaoogopa. Tadhkiratan liman yakhsha, itabaki kuwa ni mawaidha ya kuwakumbusha watu wanaoogopa matokeo mabaya yanayokuja. Lakini wengine wababe, wanayaweza, wanamudu wao kupambana na Allah, wao hawatoogopa, hawaogopi matokeo mabaya. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha muongozo, wako ambao watanufaika na kitabu hiki, lakini wengine hawatopata manufaa yoyote kutokana na kitabu hichi. Kwa hiyo alipingwa mtume na watu ambao walielewa mantiki ya kile ambacho alikuja nacho mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa ni wakubwa, watawala wa pale Maka, wakiwemo wakina Abu Jahli, Abu Lahabi, Abu Sufiani, Walid ibn Mughira na wengineo. Na si kwa kuwa hawamuelewi lugha anayoongea, hapana, walikuwa wanaelewa lugha anayoongea. Na si kwa kuwa hawawezi kutofautisha kati ya Mungu wa kweli na sanamu, wallahi wanajua kwamba sanamu si Mungu, lakini ni maslahi tu. Wao walishaishi duniani kwa muda mrefu, na wanaitwa waheshimiwa, wanatiiwa, wanaogopewa kwa sababu ya kusimamia jambo fulani, kwa sera yao waliokuwa nayo, dira waliokuwa wanaelekea, vision waliokuwa wamejipangia. Kwa kiasi wakaona sasa huyu bwana anayeambiwa mtume wa Mungu amekuja na new idea, analolihubiri likikubalika kwa watu, sisi tutakuwa hatuna chetu. Nyoyo za watu zitamuelekea yeye sasa, na sisi sote itabidi tuwe nyuma yake, yeye ndo awe mbele. Anatafuta sasa kuchukua nafasi zetu, ndo upinzani ulipokuja. Lakini wakiambiwa Mungu wa kweli yupo aliyeumba, sio Lata na Uza, wanaelewa. Wanajua kweli yuko Mungu aliyeumba. Dalili na hoja wanazopewa zinaingia akilini mwao, wanafahamu. Ile siku walipopanga bunge pale kwenye jumba lao la bunge linaloitwa Daru Nadwa, jamani, huyu jamaa kadiri ya jitihada tulizochukua kumdhibiti ndo kwanza anapata nguvu, watu wanamkubali. Nini tufanye? Rai nyingi zikatoka, mpaka wakaja na wazo la kutangaza dau kubwa kwa mtu atakayempata Muhammad ibn Abdullah kutoka katika ukoo wa Banu Hashim, akiwa yuhai au amekufa atapewa ngamia 100. Akatoka bwana mmoja yule anaitwa Suraq, ni mtaalamu wa kufuatilia nyayo, siku ambayo ndo mtume kahama hapo Maka, akamtafuta, akamfuatilia, kienda mpaka akamkuta. Wanatoka Maka wanaenda zao Madina, wawili tu, yeye mtume na sahibu wake Abubakar Siddiq. Yule bwana anayewatafuta alipowaona akazidi kasi kuwakimbilia, lakini mtume wakaa, mtume keshamuona huyu bwana naye, lakini mtume yuko kwenye hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana alipomkaribia mtume sallallahu alaihi wasallam, kapanda farasi mzuri, kastawi farasi huyo, lakini farasi akawa anachopea chini kwenye ardhi, na ardhi yenyewe mnaijua ni ya mwamba, mawe matupu, ni ya jangwa, haina mvua kama pana tope chini au madimbwi. Farasi anazama miguu yake ile ya mbele, hawezi kwenda mbele, hawezi kutembea. Yule bwana alivyoona ile kesi akataka dharura, kwamba basi nitoe tu hapa, mimi sina matatizo. Mtume akiomba dua yule bwana aachiwe, akiachiwa
Lakini kule anajua ngamia 100 ni mali nyingi, si mchezo. Anarudi na dhamira yake ile ile ya kumtaka Muhammad ampeleke Maka akiwa yuhai au kafa. Hata akipeleka kichwa tu, kesha mchinja, watu watapumua, watasema alhamdulillah. Sasa tabu yote imekwisha. Akafanya mchezo wake huo kama 2. Mara ya 3 akatoka akarudi kupeleka jawabu alikotumwa. Watu wanasubiri atamleta kweli. Alipofika akasema, kwa nilio yaona mimi ninashuhudia yule ni mtume wa Mungu kweli. Basi Abu Jahali kwanza alimpiga kibao akaambia, we mpumbavu sana kumbe. Miaka yote we hujui kama huyu mtume? Ndio kwanza unajua leo? Wallahi sisi tunajua fika Muhammad ni mtume wa Mungu. Kama we ndio kwanza unajua leo, sisi tunajua fika Muhammad ni mtume wa Mungu kweli. Lakini tatizo wale kwao wakitoa tajiri, na sisi tunatoa tajiri, kwa gharama yote tutachangishana mpaka tumfanye mtu awe well off. Wakitoa msomi, na sisi tunatoa msomi, tunajitahidi kwa namna yote tusomeshe mtu na sisi. Lakini utume unatoka kwa Mungu, kule kwao kishatoka mtume, sisi tutampata wapi? Maneno ya Abu Jahali. Kwa hiyo anapingana na mtu anayemjua kuwa mtume wa Mungu. Lakini huyu bwana heshima aliyopata ni kubwa. Itanyanyua kabila yake, tena kabila zenyewe sio za mbali hivyo. Wallahi wote wanatokana na sabu moja hawa Makureshi. Tofauti matumbo tu, kwamba huyu mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka katika familia ya Banu Hashim. Huyu Abu Jahli anatoka katika familia ya Banu Makhzumi. Hawa wote wanatokana na nasabu moja, babu mmoja. Tuchukulie tu mfano, kuna babu yetu kazaa watoto 8, wote wanaume. Baba mmoja, mama mmoja. Lakini watoto nao huwa wanaoa, wanaolewa, wanazaa. Kwa hiyo kila mtoto naye kapata watoto wake. Sasa hawa watoto, yale matumbo, wale watoto walozaliwa na baba mmoja, sasa wao ndo wakatengeneza tofauti, kwamba fulani anajitahidi sana kwa wanawe katika elimu, wanawasomesha kweli kweli, wanajivuna kwa sababu ni wasomi kwao. Na wengine watakuwa wana kipaji chengine, wasema fulani yeye watoto wake kawaendeleza kibiashara, wanajidai kwa sababu ni matajiri kwao. Na mwingine naye atakuwa na sifa nyingine, na mwingine na sifa nyingine. Kwa hiyo wote hawa Maka pale ni familia moja, lakini wanatofautiana katika baadhi ya vipaji. Ndio hicho anachosema Abu Jahali, kwamba tunashindana sisi na hawa Banu Hashim. Wakipata tajiri na sisi hatui nyuma, tutamuandaa mtu tajiri kwetu, wasitupite. Wakitoa msomi na sisi tunajiandaa tuwe na msomi kwetu, wasitupite. Wakitoa mtu aina hii na sisi tunakuwa tunaye kwetu. Sasa ndo mara nyingi mimi husema hapa, hii kutofautiana watu kwa sababu ya mambo madogo madogo, wakavunja udugu wao wa kuzaliwa kwa sababu ya zile tofauti. Kama hapa huyu kafu, huyu CCM, labda chama tawala, chama pinzani, inatosha kuwa uadui kwao. Kupeana majina mabaya, njama za hapa na pale, hujuma ndogo ndogo, mara nyingine mpaka kubwa, kwa sababu tofauti vyama vyao. Na hawa ndo walivyokuwa. Kwa hiyo akaona Abu Jahli, yeye na familia yake Banu Makhzumi wanatamba pale Maka, ndo wenye mamlaka ya utukufu katika masala ya uongozi, wanaheshimiwa, wanasikilizwa. Sasa kwenye familia nyingine ya Banu Hashim katoka mtu sasa ana kipaji, hakiwezi kudharaulika. Mtume wa Mungu lazima atiiwe. Sasa sisi sote huku tutabidi tuwatii wale Banu Hashim, tuwasikilize wale. Ilo tundo tatizo lake, hana jengine, hana hoja nyingine. Kwa hiyo yeye akaona hawezi kuvunja heshima yake na utukufu wake
kuwa ni mfuasi wa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, kwa sababu anatoka katika kabila huko wanakotokea iko chini kwao. Sasa yeye hapo walipo baada ya kule kwenye kabila ile au ukoo ule kutoka mtume, wao itabidi hadhi zao zishuke wawasikilize wale. Ni sababu za kijinga kweli kweli, za upuuzi, kama za ibilisi alaihi laanatullah. Kaumbwa Adam, kaambiwa mpe heshima, akasema itakuwaje mimi hapa old kama niko siku nyingi, anaumbwa kiumbe ninamuona, mie nimpe yeye heshima au yeye anipe mie heshima? Hapo tu. Kwa hiyo Suraka akaambiwa, sisi tunajua kwa yule ni mtume, lakini tunampinga kwa sababu yeye hawezi akatukalia juu, sisi tuko juu kuliko yeye na kabila yake. Kwa hiyo dini yao ni ya kuabudu masanamu, lakini ndio iliyowapa wao utukufu. Pale kwao ni utukufu ule, wana uongozi kwa kutegemea ile dini yao, mila yao. Dini manake ni the way of life, njia ambayo watu ndio wanaitumia hii kuishi. Na kila nchi duniani inayo utaratibu wa maisha, mwenendo wao, ambao lazima uwekewe sharia. Watakao kengeuka wakaenda kinyume na taratibu za nchi, sharia zipo za kufanya watu wadhibitiwe wabakie kwenye utaratibu. Kwa hiyo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa dini kama ni mwenendo wa maisha, na inajulikana dasturi, tabia, mwenendo wa watu. Wako wengine watakengeuka watoke kwenye utaratibu, sharia inahitajika. Dini hii ikaweka sharia ili iweze kuwadhibiti watu wawe wanafuata mwenendo unaotakiwa. Atakaye kengeuka akatoka nje ya utaratibu, sharia inachukua nafasi yake. Hizi ni sharia, sio kila mtu afanye tu anavyotaka. Lazima watu wote wafuate utaratibu unaofanana. Kwa hiyo dini hii kama mwenendo wa maisha imewekewa na sharia ndani yake za kuwafanya watu wabaki kwenye mwenendo, wasitoke nje, kila mmoja akafanya atakavyo. Kwa hiyo Allah alivyosema, al-yawma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu, mwenendo ambao mnapaswa muende kama ndo mwenendo wa jamii. Hapa muundo wake umekamilika. Sharia ambazo zitahitajika kuhifadhi na kuulinda mwenendo huu mpaka hapa zimetimia, hamtoletewa sharia nyingine. Sijui inafahamika. Katoka huko mtume kagombana na watu miaka 13 ya mwanzo pale Maka kabla ya hijra, hakukuteremshwa sharia yoyote wala ibada yoyote. Watu wanafunzwa itikadi tu na masala ya kumjua Mungu wa kweli na mambo yanayokuja baadaye baada ya dunia hii kumalizika. Yote haya walikuwa watu hawayaamini. Kwa hiyo ilikuja mwanzo kupewa watu taaluma hiyo tu, akida na masala ya uhusiano baina yao na Mola wao, na mambo yatakayokuja baadaye baada ya maisha ya dunia, masala ya hisabu, malipo, pepo, moto. Maka walikuwa wanapewa watu elimu hiyo. Lakini Madina ambako ndo zilishuka sura hizi zenye sharia na kuwapa watu majukumu ya utekelezaji katika mambo ya ibada, kukawa ndo kunakuja hivi vitu vya kuagizwa watu. Mnalazimika sasa mfanye hili, mumfanyie hili Mola wenu, hili marufuku mlidhibiti lisiwepo. Madina ndo yakaja masala hayo. Haja ya yale mambo ya msingi ambayo yanatakiwa kwenye mwenendo wa jamii ilipokamilika, Allah akaleta aya hizi. Kwa hiyo kutoka kule walikokuwa wanasukumana na watu, wakakamatwa watu, wakapigwa wengine, wakauawa wengine, wengine wakapata vilema vya maisha, wengine wakapata hili, bado palikuwa panatafutwa mabadiliko ya kijamii mpaka watu wapewe ustaarabu uliokamilika kama ni mwenendo wa maisha, mwenendo wa jamii. Ilipokamilika mission hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hizi, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Hapa dini yenu imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum ash-shari'ata,
Leo ndo itakuwa nimekukamilishieni sharia, na sharia kazi yake ni kulinda ule mwenendo wa jamii ya watu, bibayani alhalali walharami. Nimekamilisha sharia kwa kukubainishieni halali na haramu ya mambo yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na leo ndo nitakuwa nimekutimilizieni neema zangu. Nilitaka nikutoeni kwenye viza, nikupelekeni kwenye nuru, nifute ujinga, nikuwekeni katika kima kizuri cha ilmu, muondokane na mambo ya ovyo, muwe na kiwango cha juu cha ustaarabu. Kwa hiyo neema zangu za kuleta mabadiliko ya mwenendo mzima wa maisha yenu, uwe ni mwenendo wenye kuridhiwa hapa na huko mnakokwenda, mpaka hapa mwenendo huo, neema hizo za Allah zitakuwa zimetimia. Kwa hiyo atmamtu alaikum ni'mati, nimekutimizieni enyi waumini mpaka hapa leo neema zangu, bilhidayati wa tawfiki ila aqwa mitariki, neema zangu nilizokadiria kuwapa nyinyi za kufanya kwenu mabadiliko, nimezitimiza kwa kukupeni hidaya, muongozo, the guidance. Halafu sio hidaya tu ikawa ndo basi muongozo mnao, wa taufika, na nimekuwekeeni taufiki kwamba atakayekubali kuufuata na kuutumia mwenendo huu, huyo nimemkubali na mimi kuwa kapatia na nitaithamini kazi yake. Ndo taufiki. Yani watu husoma huko hivyo masomo ya shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo. Hivi kuna mtu anatambulika kuwa msomi kasoma kama hana ithbati, cheti, diploma, degree, na watu wakajua kaichukulia chuo gani? Siwezi tumie nikenda nikajinadi naomba kazi hiyo. Ah, sisi tunahitaji mtu angalau mwenye degree, kamaliza shahada yake ya tatu na ana uzoefu wa miaka miwili. Naambie mimi ninazo degree na uzoefu wa miaka sita. Ithbati iko wapi? Tuonyeshe. Wengine huwa wanaadhiriwa mpaka kwenye madaraka kwamba alikuwa na cheti cha kufoji, kumbe mwanzo kapeleka cheti, watu wakamtambua, kumbe cheti chenyewe cha kufoji, forgery. Asa Allah akikupa taufik, maana kawafiki ni kweli wewe ni Muislamu, ni mu'min, na karidhika ni kweli uliyoyafanya yalifuata utaratibu wake, ana ya accept mambo uliyoyafanya na anakubali kuyalipia, ndo neema yake itakuwa imetimia hapo. Lakini wewe hujui nini yeye anataka. Uliyoyafanya yote yako nje ya utaratibu wake, na huko unakoenda siku ya kukutana naye kuna tathmini itahitajika, itafanyika. Halafu yeye mpaka aridhike kuwa kazi ulimfanyia yeye ndo akulipe. Halipi Allah kazi ambayo hukumfanyia yeye. Na pia hata kama ulimfanyia yeye lakini ulifanya kazi iliyo nje ya utaratibu wake, haikubali. Sijui kama nafahamika. Sifahamike. Kwa hiyo Allah anasema kuanzia siku hiyo dini yenu, ule mwenendo ninaoutaka mimi muende kuupanga, nimeshakamilisha hapa. Shakupangieni mwenendo mzima vipi nyinyi muende mpaka niwe nimeridhika, nimekubali. Neema zangu za kile kiwango cha mabadiliko, mageuzi nitakayoyakubali, mpaka hapa zimetimia. Sitoongeza chengine, vinatosha nilivyowapa. Kwa hiyo nimetimiza kwenu neema zangu, bilhidayati kwa kukupeni huu muongozo, the guidance. Wataufika, na kukupeni taufiki, yani mimi kuwa na vipimo vyangu vya kumkubali aliyekuwa kafanya sawa na ikawa kazi yake ina thamani, niidhaminie malipo. Ila aqwa mitariki, namuwafikisha mtu kuwa huyu kapita njia ya sawa sawa, kazi zake nimezikubali. Wewe unafanya kazi zako kisiasa siasa tu, alafu useme ndo ninafanya vyema, nafanya kwa ajili ya maendeleo ya watu. Unayoyafanya yako nje ya utaratibu wa dini, hata nia huna, na unajua innamal a'malu binniyati, amali zote wanazofanya watu
zitakuwa regarded kuwa ni ibada kwa mujibu wa nia zao, mpaka yule Mungu akubali kweli mja wangu huyu kafanya hichi kitu kanifanyia mimi, na utaratibu aliyotumia kukifanya hichi kitu ndio utaratibu halali katika muongozo niliyompelekea. Kwa hiyo kafuata procedure na kazi yake kaifanya kwa ajili yangu, ninastahiki nimlipe ujira wake. Wewe ukisema maliki ya umidini, Mwenyezi Mungu kuwa ndiye mmiliki wa siku ya malipo, anamlipa nani na nini analipa? Analipa kitu alichokifanya mja kwa kukusudia kufuata utaratibu wa huyo mlipaji, na kwa kiwango ambacho mlipaji anaridhika ndo atalipa. Kwa hiyo wewe ukawa mtu wa siasa na dini huna, kuwa mtu wa siasa na usiitake dini, lakini kazi zako na yeye Allah hatuzikubali, haziwi katika orodha ya ibada hizo, na siku ya malipo hii ulipwi kitu kwa kazi yako hiyo, na mlipaji ndo yeye tu mmoja. Kwa hiyo ni notification, mtu yote anayejisikia yupo duniani kwa lengo maalum na atakayekuwa ana uhakika kuna siku kazi zake zitapigiwa tathmini, lazima afuate mwenendo huu na heshimu taratibu zake, njia zake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, mpaka hapa leo nimekukamilishieni dini yenu. Ni nyinyi ndo mnopaswa muwe na mwenendo huo, mwenendo wenu umekamilika, nimeshakupangieni. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na mpaka hapa nimeshakutimizieni neema zangu. Neema ni kukupeni huu muongozo na kukubali kila mtakalolifanya litakapofuata muongozo huu. Atmamtu alaikum ni'mati bil hidayati wa tawfiqi ila aqwamit tariq, nimekutimizieni neema yangu kwa kukuleteni huu muongozo, na halafu mkiufuata muongozo huu nitawafiki, nitakubali mnachokifanya kuwa kimepita katika njia sawa sawa niliyotaka. Waraditu lakum alislamu dina, na pia kuanzia leo muelewe nitaridhika na nyinyi endapo Uislamu ndo utakao kuwa mwenendo wenu. Kama wewe ni Muislamu ukafanya mambo yako kiislamu, hayo ni mambo bila shaka Allah yuko radhi nayo. Wewe karidhika na wewe na mambo yako unayoyafanya kayakubali, yuko radhi na wewe ukiwa ndani ya mila ya Uislamu. Ndio maana aya nyingi tu ziko kwenye Qur'ani. Kwa mfano, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, sura ya pili tushasoma suratul Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, udkhulu fis-silmi kaffatan, as-silm, kwa ridhaa yako na hiari yako ukubali kujisalimisha kuyataka yale ya Mola muumbaji, ndo Uislamu. Udkhulu fis-silmi kaffatan, ingieni kwenye Uislamu totally kwa ujumla, ukubalini na muukinai Uislamu wenu. Wala tatabiu khutuwati shaitani, wala msikubali kufuata nyayo hatua za shaitani. Allah ana mipango yake, ana dini yake, ana taratibu zake, lakini kuna na mingine yanasimamiwa na shaitani. Ibilisi ndo mpinzani wake aliyotengeneza chama cha upinzani. Kwa hiyo Allah kama ana chama chake Hizbullah, ana na adui yake mkubwa, mpinzani wake mkubwa shaitani, na yeye pia kaunda utaratibu wake. Kwa hiyo watakaokubali ule utaratibu sio kwa wa Allah, huo utakuwa ni wa shaitani. Tunasikia siku hizi watu hawana haya wala hawana aibu, wenyewe wanatangaza hadharani dini yao, wao wanajiita ni devil worshippers, wale wanaomuabudu shaitani, wanatangazwa kila siku, wao wanasema shaitani ndo mungu wao, na hawaoni haya kusema hivyo. Kwa hiyo wako wanaomuabudu Allah, na utaratibu wa Allah lazima wauelewe. Mambo yao wanayoyafanya yafuate utaratibu, lakini kuna wengine utaratibu wa Allah hawaridhiki nao, sio dili kwao, hawaupendi wao, wanaona wana prefer ule wa shaitani, nasema ule bora kutokana na interest zao za kidunia dunia. Kwa hiyo kama hukuwa wa kulia utakuwa wa kushoto. Lakini Allah anasema wazi, ya ayyuhalladhina amanu,
enyi waumini, udkhulu fi silmi kafatan wala tatabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi waumini, ingieni kwenye Uislamu totally, ukubalini Uislamu kwa ujumla wake. Msiseme baadhi ya mambo mtayafanya kidini na mengine mtayafanya kwa taratibu nyingine. Kubalini dini kwa ujumla wake, mambo yote yafuate utaratibu wa dini, wala msifuate hatua za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Na aya nyingine pia tumesoma katika sura ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, enyi waumini mcheni Allah kiasi inavyowezekana kumcha Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msikubali kufikwa na saa za mauti mkafa ila mauti ya kufikeni bado mko kwenye mila ya Uislamu. Uislamu si kitu cha kukipa likizo ukasema baadhi ya nyakati nitafanya kiislamu kiislamu mambo yangu, lakini baadhi ya nyakati na baadhi ya mazingira itabidi niyafanye kutokana na mila nyingine. Allah yote kakataa. Kwa hiyo anasema waradhitu lakum, mimi nimeridhika na nyinyi, nitaridhishwa na yale munayoyatenda. Alislam dina, ikiwa Uislamu ndo mwenendo wenu, mumeyafanya ndani ya mila ya Uislamu. Maana yake waradhitu lakum alislam dinan ai ikhtartu lakum, nimekuchagulieni, chaguo langu kwenu nyinyi, ninavyotaka mimi nyinyi muwe alislam dina, ile tabia ya kujisalimisha kuyataka nitakayo mimi iwe ndo mwenendo wenu wa maisha. Nimekuchagulieni muishi hivyo, mimi nimekuumbeni mwenyewe, nimekuwekeni hapo kwa lengo, vipi mfanye pia nimechagua mimi ninavyotaka mimi nyinyi vipi mfanye. Mimbainil adiani, nimekuchagulieni Uislamu mimbainil adiani, ukilinganisha na dini nyingi zilizopo duniani. Najua duniani